japo mimi sikujihusisha na ni maana ilikuwa ni mwanzo, but nilishuhudia operation yote toka toka wakati niko na vijana wenzangu. Japo vijana wangu sikutaka nihusishwe, maana unajua pia nilikuwa na hofu ya maisha yao, maana ilikuwa ni tofauti na ule uwezo wa kimabavu. Maana unajua pia wako na misimamo yao wale kule, na pia ni siri, ni kama siri, maana unajua wale pia hawataki kuexpose. So lazima hata kama utakwenda kuungana na mwenzako, basi labda iwe ni mtu pia wanamuelewa na wanamjua kwa ndani. So ni jambo la kuuma ndugu yangu kuwa na mtoto mdogo. Nilishuhudia kuwa na mtoto mdogo anatolewa macho na ulimi na sehemu ya siri. Kwa hiyo ni mtoto wa kike na wale katika tuseme mwelewa wangu ya huo muda na hali masharti ambayo walikuwa wanapeana, yule mtoto ukimtoa sehemu za siri ama hiyo sehemu za mwili, umtoe akiwa yuko hai. Maana katika ulimwengu wa kishirikina ama mambo ya kishirikina inasemekana ule, yani vile viungo bado vitakuwa vinaishi, viko na uhai katika ulimwengu wa kishetani. Kwa sababu niliona baada ya pale kuna mtu anakabidhiwa, wanaenda kufanya nao. Okay, ladies and gentlemen, welcome back again to our YouTube channel wa Source TV and 254 Digital News. Kama kawaida, leo tuko na mgeni wetu ambaye atajitambulisha mwenyewe kwa majina, na leo hivi tunataka kuzungumzia mambo kadhaa ambayo yanahusiana na maisha yake, bila alikuwa mwizi hatari ambaye alikuwa anatafutwa na ma-DCI kote nchini, alafu pia aliweza kujiunga na kuweza kukata sehemu za watu ama sehemu za binadamu za siri, ili aweze kwenda kuuzia wale ambao wako kwa ile sehemu zingine za Freemason ama Illuminati. Na pia anasema kwamba Illuminati na Freemason ni ziko tofauti sana, so ataweza kutueleza tofauti yao ni ipi. So karibu sana, maybe unaweza kujitambulisha kwa watazamaji wapendwa. Asante sana wana 254 Digital News. Yes. Na waso TV, nimeshukuru sana kwa muda mwingine wa kujumuika na nyinyi hapa. Ni kwa neema Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Steve Odhiambo, nimeokoka Kristo ni Bwana. Na Steve Odhiambo I'm a youth pastor and I'm a youth leader. Ni kijana ambaye Mungu alimbadilisha kutoka kwa uchafu, na leo hii anamtumikia Mwenyezi Mungu ili kukomboa wengine wamjue Mungu kupitia historia ya maisha yangu. Naam. So tuliona kwamba kwenye mtandao wa kijamii umegonga vichwa vya habari zaidi kule Radio Citizen, tumeona kwa wapi, kila mahali tuko, kila mahali umeweza kufanywa na interview na ma content creator, baadhi yao pia wameweza kufanyia ka interview, ukiweza kuzungumzia jinsi ulikuwa unashirikiana na mambo ya wizi, kisha ukaanza kukata viungo vya watu maybe ya binadamu na kuweza kuuzia wale wako kwa ile Freemason maybe. Unaweza tukuuzia tu kwa upana zaidi, maybe life yako ilikuwa vipi before uanze kufanya ile uhalifu ya kukata sehemu za siri? Okay, labda nikurekebishe, maana najua tunatazama kule nje. Yes. Ukisema kukata unashtua mtazamaji. Si kutoa ni kukata na, ama ni kunyofua kwa Kiswahili ambacho ni nani sanifu ambacho pia ni safi kwa watu watazamaji. Yeah. So kwanza kabisa labda ni warudishe nyuma kwa maisha ambayo nimekuwa nikizungumza kwenye mitandao, na pia nimeshare na watu, na pia wengi wanajua sehemu maisha yangu na wengi washaniona. Na leo hii pia huenda kuna mtazamaji ambaye angependa kujua. Mimi ni kijana ambaye ni kifungua mimba nyumbani kwa familia ya vijana watano. Kwa hiyo sisi ni vijana tu, hakuna dada. So mama ni Mtanzania kutoka sehemu ambayo inaitwa Mwanza kule. Baba ni Mjaluo kutoka Migori, kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania, Sirari border hapo. Hapo ndio mahali ambapo mimi nimezaliwa. Na pia kukua kidogo, maana ilifika muda wazazi wakafanya uamuzi na
ili kwa ile harakati ya kujitafuta ama kujitafutia, wakafunga safari na tukatua sehemu ambayo inaitwa Changamwe, ambapo ni Mombasa. Sasa pale ndio mahali ambapo nimelelewa na pale ndio mahali ambapo nimekuwa, nikakuwa mtu mzima mpaka hivi sasa. Naam, ndani ya miaka 31, 32 hapo hivi sasa. So pale maisha nyumbani hayakuwa mazuri sana. Nimelelewa katika maisha uchochole, maisha ya mihangaiko. Nimekuwa nikafungua macho kujigundua mimi ni binadamu, nikapata wazazi wanang'ang'ana. Nilipata mamangu akipika vyakula ili sisi tule pia sisi, ama naye pia kujitafutia. Na unajua kule ni town, lazima pia tang'ang'ana ili labda kujitafutia labda mapato na kulipa nyumba, na pia sisi pia tulikuwa tunasoma muda huo na wenzangu wa nyuma pia. So katika ile harakati maisha yalikuwa magumu zaidi, na mazingira yale ambayo nilikuwa nimelelewa hayakuwa mazuri, na pia marafiki ambao nilikuwa napatana na wao hawakuwa marafiki wazuri. So kwa ufupi, yale mazingira pale yalikuwa ni ya kiuniuni, kwa lugha ya Kiswahili ambayo inaeleweka, ilikuwa ni yani niseme ilikuwa ni mazingira ya kiuni, maisha ya kiuniuni mwingi sana, maana Mombasa inajulikana sana kwa uuni mwingi. Sasa kuna vikundi ambavyo vilikuwa vinasumbua sana Mombasa, kama Wakali Kwanza, kulikuwa na Temeke, Ropa, sehemu za Kisauni, Kisauni huko, na pia Likoni huko, the Kaya Bombo, MRC, Mombasa Republican, ya. So kwa pia nitaelezea kwa undani kwa sababu gani pia unapata vikundi kama hivi vina, unapata kuna muda fulani vinainuka alafu kuna muda vinapoa. Naam, so nitaelezea tu baadaye. So wakati kiendelea na maisha ya kawaida pale nyumbani, ilifika muda ikawa nimeanza utukutu kama kijana. So ilikuwa ni usumbufu tu hapa na pale, unajua ukianza kubalee ile stage ya hiyo naita kwa lugha ya kimombo adolescence. So ilifika muda, na pia tuseme ni kiroho, ni roho ambayo iliniingia pia, nikaanza utukutu pia, vita na wale vijana wenzangu pale mtaani. Lakini nikamaliza darasa la 8 na wazazi wakasema, jana wetu tunaona wewe maisha hapa hayatakupeleka vizuri, tukufungia safari uende nyumbani mahali ulizaliwa. So pale ndio nikafunga safari, japo sikuwa nataka, lakini ilibidi, wazazi wamesema. So nikaanza maisha kule na nyanya ambaye amemzaa baba kule Migori. Maisha kung'ang'ana hapa na pale, pia kule maisha hakuwa mazuri. Na pia ilifika muda ilibidi, ilinilazimu mimi kama kijana ama kama mtu ambaye tuseme nilikuwa naishi na nyanya muda huo peke yake kwenye boma, ilibidi nitoke nje kuna labda kupasua kuni, kupasulia tu kuni. Ilikuwa sasa kijana, yani shamba boy wanasema, kijana mtaani ama kijana wa mashambani. So ilifika muda mpaka sasa ikawa sasa watu wananisifia kwa upande wa kulima. Ilibidi mpaka ama ilifika muda mpaka nikaanza kukodisha shamba kwa boma za watu. I mean ilianza kukodisha majembe, hizi majembe za kulima, kwa maboma za watu ama kwa wale ambao tulikuwa tuko karibu na wao, ili nikalimie watu nikiwa labda niko na wenzangu ama labda mtu ambaye nitakuwa nimeshirikiana naye katika huko. So maisha yalikuwa hakuwa mazuri. So ikaendelea vile ikaendelea mpaka ilifika muda nikawa natoroka nyumbani usiku nikienda kwenye hizi disco matanga, hizi discos wanaziita disco vumbi mtaani. So ikawa naenda kwenye zile disco
Sasa unapata kuna tumeenda kwenye zile disco, kuna matukio, unapata mtu amevamiwa, ameporwa, amepigwa, amekatwakatwa. So mimi nikiwa niko kwenye hizo disco pia, na nikiwa niko na wenzangu ambao nilikuwa niko nao shuleni, mara nyingi unapata siwezi enda pale mikono mitupu, maana vita vinaweza tokea muda wote. So ilikuwa mimi mwenyewe naenda na panga yangu, pia niko kiunoni, ama chochote kile, labda kama rungu nimeweka kwenye kiuno ama nimeificha mahali. So ikawa naenda kule, vita vikitokea mimi pia ninaingililia, hata kama si vyangu, bora tu nimeona wenzangu wameingililia, inabidi hivyo hivyo tu pige ule mwenye anapigwa. So ikawa ni vile vile kaendelea mpaka maisha ikawa sasa naona ni magumu, mpaka ikawa sasa hata nikienda kwenye zile disco matanga, nikiona mtu anapigwa mimi pia naingililia na labda ninampora pia. So ikawa ni uzoefu, mpaka ikafika muda natoka hii nyumbani usiku, naingia mtaani, navamia mtu yoyote ule bila kutaka kujua, kwa sababu yani akili sasa imechafuka, niko na ile roho ambayo inakaa ni katili. Sasa tuseme ni roho tu ambayo inavaa mtu, kwa sababu pia unajua inachangia pia na msongamano wa mawazo na maisha magumu Maisha ambayo mtu magumu. ambao anapitia huo muda. Sasa so mi nilikuwa naingia mtaani na kata kata mtu yoyote, ama labda napiga, bora tu nimemlemea Nampora. nampora chochote kile, hata kama ni shilingi 50, hivyo hivyo. So ikawa ni vile, mpaka kuna muda nilikuwa nimekaa tu, akili ikanikujia, maana unajua wakati unapomtumikia shetani kuna akili inakuingia, alafu ni kama anakupatia maarifa ya kuendeleza ule uhalifu ama ule uchafu zaidi, ili uendelee kukaa kwenye imani zake, unaona. So ilifika muda mpaka nikawa niko na akili fulani ya kuwataka tuseme M-Pesa kwa njia ya simu, ama tuseme ya kupora ama kuedit message of which, naona siku hizi ndio naona ndiona kuna muda fulani, kuna ndugu yangu fulani alikuwa ameizungumzia sana, anaitwa Tutoshdog. Mambo ya sijui alikuwa na expose, na hii vitu zimekuwa kutoka kitambo. So unapata mtu kama mimi ilinikujia tu kichwani mwenyewe, kwa sababu pia unajua ilikuwa ni watu ambao nimezoea kutoa pesa kwao, na ni akili nimeigundua. Alafu unajua kule ni mashambani, si kila mtu ako na anaweza fikiria kama naona. So ikawa ni vile, nakumbuka pesa ya kwanza nilichukua ilikuwa ni 1,500. Hiyo ndio pesa ya kwanza nilichukua, na ilikuwa ni kwa sababu ya ile uoga. So nilipoona iko successful nikaendelea vile vile, mpaka nikawa nina recruit wale wenzangu ambao nilikuwa nasoma na wao, kawa pia tunatembea nao, inaonyesha vile tunafanya, wakienda kwa wakifanya kile kitendo, anarudi na pesa tunagawanya. Sasa mimi ndo nanipatia, tunagawanya pesa. So ikawa ni vile vile, mpaka nakumbuka kuna muda kwa sababu ya hayo mambo pia ilifika muda nikashikwa, kaekwa ndani na kwa rumani muda huo. Hata kitu ambacho nakumbuka ilinisaidia, nilikuwa naenda kukalia mtihani wangu wa KCSE, ilinisaidia kwa sababu nilikuwa niko kidato cha nne, form 4. So hiyo nakumbuka na muda wangu wa kwanza, nafikiri ni wa mwisho, sijai shiko tena toka muda huo. So baada ya hapo nilimaliza shule, nilipata alama ya cha C minus. Nilipomaliza kidato changu cha nne, maisha sasa, nikaanza maisha rasmi Mombasa. Hii time yote ukiibia watu ulikuwa ushago Nilikuwa niko mashambani. mashambani sasa, Migori. So tukazungumza na wazazi, nikaambia nimemaliza shule sasa, mnasemaje? Sasa mimi nataka nikuje town ning'ang'ane pia mimi kama mwanaume. So nikarudi Mombasa baada ya miaka minne, kaanza maisha sasa kama maisha ya kung'ang'ana pia vile vile, nikapata wazazi bado pia ni maisha kung'ang'ana hivyo, kapata ndugu zangu, hata nakumbuka kuwa na hela kwenye korido fulani. So mambo kama yale ambayo nilikuwa naona, nilikuwa naumiza kichwa,
So ilifika muda nikasema naona maisha yamenilemea, acha ning'ang'ane. Nakumbuka kazi ya kwanza nilipofanya ilikuwa ni ya bawabu, askari gongo ama security, masoja. So nikaanza usoja, nikafanya usoja, nafikiri ndani ya mwaka mmoja nikaacha. Nilipomaliza nikaingilia usogi, nikaanza kubebea, nikaanza kuna kampuni ilikuwa iko hapo Changamwe, nikawa ninabeba magunia mbolea hivyo hivyo. Nikaacha kwa sababu nilikuwa pia na mvutano, mvutano wa kikazi nini, kukosana pale kazini, si unaelewa. So ilipofika muda nikawa nimeacha kazi, niko mtaani. So nimekaa pale mtaani, niko na wenzangu, marafiki zangu tu. So kulikuwa na kijana alikuwa anasumbua sana, alikuwa anaitwa H kubwa. Yes. H kubwa alikuwa anasumbua sana huo mtaa wetu hapo Magongo. H kubwa alikuwa anasumbua sana. Alikuwa anasumbua kivipi? Yaani alikuwa mwalifu na alikuwa pia anauza mihadarati, dawa za kulevya, unga sana sana. Alikuwa na alikuwa anauzia hawa mateja. Nafikiri unajua mateja. Mateja Kisauni. So yeye alikuwa na wafuasi pia. So mimi nilikuwa ni kijana tu, lakini nilikuwa niko na bezi yangu mali, nilikuwa nimekaa tu na wenzangu. So kuna siku ikatokea, sio ilikuwa ni mchana, akatokea mahali. Hao vijana wangu au vijana marafiki zangu akanambia, ndio yule pale chukubwa umekuwa ukimuulizia sana. Simfuate huyo, umesema huyo umekuwa ukijisikia sana, simfuate. So muda huo nakumbuka, sio ujasiri ulitoka wapi, nikamfuata. Na kwa kweli hili ni jambo la kushtua, mimi sikuwa natumia mihadarati yote, najua sikuwa natumia mihadarati yote huo muda, sikuwa natumia. Lakini busaa nilikuwa nakunyoga kunyoga zile busaa za wazee nilikuwa nakunyoga. So ujasiri ukanikujia, nikasema nimfuate, nikaenda nikamfuata. Kamuuza ndio chukumwa, akasema yeye kwani unasemaje, ile lugha ya kiuni uni. Kamuuza, wewe nasikia umekuwa ukisumbua sana hapa, na mimi nataka nikuone, usiwahi kukanyaga mtaa wetu, fanya uizi wako kwenu, lakini mtaa usikanyage tena mtaa, sawa? Nikaona anajaribu kunitishia tishia, lakini nikaona analegeza legeza. Nikamuuliza, kwanza unanijua mimi? Sasa sijui alinifananisha ama vipi. Nikasikia anasema, nakumbuka aliniambia ni kama nakujua na ni kama nishawahi kukusikia sikia. Nikasema mama amekula vitu zake, maana mimi sijai muone mara yangu ya kwanza. Na mimi sijai fanya vituko zote pale mtaani, na ilikuwa bado yani sina ule uuni uuni, hata mtu akawa akiniona sema ilikuwa inafanana na hivi sasa. Kwa mtu akiniona, mtu hawezi sema ni muuni. So ikafika akakubali yeye mwenyewe, akaniambia sawa, mimi sitakuwa nakanyaga. Sasa nikachukua ujasiri zaidi, nikaa namnyosha kidole, nikaa namwambia wewe usikuone ukikanyaga hapa. Kaona akakubali, akatoka kaenda. Sasa wenzangu wakashangaa, huyu jamaa vipi, kwani imekuwaje jamaa? Lakini mimi kwa akili zangu nasema huyu jamaa labda alikula vitu zake zimemchanganya. Lakini ikawa ni hivyo. So ikawa jina limeanza kuwa kubwa sasa. So venye ulimkanya hakurudi, hakurejea. Hakuwahi kurudi. Lakini sasa ikawa sasa nikawa mimi ni tishio. Lakini unajua pia hii angeweza kuacha hivyo. Hata baada ya hapo tulikuwa tuna mvutano ile. Sasa unajua kwa lugha ya kimombo tunaita gang fulani, yes, ama squad fulani. So yeye alikuwa na squad yake, so ilikuwa lazima tukoe, tuko na kuna vita tukienda kama kuna party huko hiyo sehemu za kwao kule, lazima kutotokea na vita kwa sababu labda kuna tishio na hii timu yangu. So ikawa ni vile mpaka nikatengeneza kikundi ambayo ilikuwa inaitwa Usichukue, ama kwa lugha ya kimombo Don't Take. Nilichora mpaka kwa mkono. Yes, naweza kuiona hii ni permanent tattoo. Yes. Nilichora kitambo, nafikiri iko na miaka karibia 6-7. Hashtag Don't Take.
Don't take ilikuwa inamaanisha usichukue. So kwetu tulikuwa tunapinga hiyo mambo ya kuiba. Kuiba pale mtaani ndio hiyo usichukue, kuchukua sasa. Wewe mwenyewe ni mhalifu lakini ulikuwa unapinga usichukue. Uhalifu ulikuwa ni wakule sasa nyumbani kule. Lakini hapo Mombasa siko nimeanza. Hata wazazi hawakuwa wanajua. So ikaanza vile vile, ikaendelea vile mpaka wazo mtaa pale mzee wa mjukuu alikuwa anajua kuhusu historia maisha yangu nini. Na ikawa sasa mpaka wana nika kipaumbele, ikiwa kuna kitu kimeibiwa mimi ndo ninafuata. Naambiwa kuna kijana fulani ameiba kwenye nyumba fulani, so naomba ututafutie, ukimpata uwarudishe hizo vitu. Na ikawa ni vile, mimi nilikuwa tunakufuata na timu yangu tunakufuata. Ipata kama ili ni TV imeibiwa na tumepata kwa nyumba yako, tunakuadhibu na tunachukua hizo vitu. Kama umeuza tunafuata mwenye ameuziwa, tunachukua wewe mwenye tukao umeuziwa tamalizana na wewe. So kesi inabaki ni kwa wewe mwenye liba hao wawili wenyewe. So ikawa ni vile. So pia ikawa ni tishio kwa vikundi vya uhalifu kule mtaani. So mara nyingi hata ikawa pia ni vita, unaona hata mwili wangu ikawa ni malama, tunapigana. Hata ukiangalia ukifungulia nguo yangu kuna alama ya visu nini. Ukiona nilikuwa tunadungana wa visu kwa sababu ya yani vita vya mtaani. So ikawa ni vile, ikafika muda nikaona uhalifu hapa mtaani, hii kutetea mtaa inisaidii. Maana maisha yetu nyumbani ni yale yale na mimi ninasaidia mtaani. So nikaona nianze kufanya uhalifu nje lakini mtaani tuko sawa. So ikawa ni hivyo, ikawa sasa ninaenda tunaenda tunaiba, niseme kama mfano kwenye club tunaenda tunazua vurugu kidogo. Vurugu ikitokea ule mwenye atakayeleta zogo nini kuzua rapsha nini tunamaliza naye na tunampora. Hizi vitu ambavyo tutakuwa tumepora, kama ni pesa kama ni simu, tunagawanya. So ikawa ni vile mpaka ikawa sasa ile tabia nyumbani nikaileta sasa kwenye kikundi. Sasa ikawa mimi ndio kiongozi, ninawaongoza. Kawa tunaenda kwenye mpesa, tunapora, tunafanya nini. Lakini ikafika muda, kuna muda tulikuwa tumeenda kuiba ama kufanya uchafu kwa ni cyber. Kulikuwa na vifaa vya kielektroniki. Yes. So tulipopora, unajua ilikuwa yani hatuna uzoefu wa yani ule wa kiuni sana vile. Hatuna zile mbinu za kutumia za uhalifu. So sisi bora tumechukua na tumetoka tumeenda. So kumbe pale kulikuwa na CCTV imetuchukua. Na muda huo nikiendelea na uhalifu ilikuwa niko na Madrid sasa. Na ile picha ama tuseme ile picha ilichukuliwa ikaanza kusambazwa kwenye vituo vya mapolisi sana sana Changamwe. So ikawa niko most wanted na mimi sijui. So nakumbuka ikilifika siku, nikawa simu ziko nyingi kwa nini yangu, kwa simu ziko nyingi sana, napigiwa sana. Na nikashangaa, mbona leo simu ni nyingi? Kumbe kwa polisi wamejua mpaka mali naishi. Muda huo nakumbuka nilikuwa naishi na dada fulani, tulikuwa tunaishi na yeye kama alikuwa girlfriend hivi, na tulikuwa tunaishi na yeye. Yeye pia alishikwa na vile vitu ambavyo vilikuwa viko pale ndani, maana nakumbuka ilikuwa skini laptop na hizi zinaitwaje ni PC zinaitwaje hizi za kuchezea game. APS. Vitu kama vilikuwa ni vitu vingi sana, kulikuwa na fridge, kuna TV pia. So hata zile pia zile zangu ambazo pia nilinunua na pesa zangu pia zilichukuliwa, maana najua alikuwa na shughuli pia. So ikawa ni vile. Nakumbuka pia alichukua hata vitu stakabadhi zangu za shule. Yes, maana alikuwa anataka kufanya uchunguzi zaidi ni kama. So mamangu mzazi akawa yuko kwenye shida. So hiyo siku nikapiga simu kwamba hebu kimbia nyumbani. Kukimbia kufika
nikapatana na raia fulani ambao walikuwa wamevaa nguo tu za kawaida. Kashangaa hapa kuna ndileje na hiyo ploti, watu wamejaa. Sasa hawa pia hawakuwa wananijua vizuri. Na ni usiku saa tatu nakumbuka usiku. So nikashtukia mmoja anasema mama ni huyu. Eh, nikaona nikiangalia nyuma zaidi naona kuna mmoja amefunga bunduki hapa kwenye shingo. Ah, nikasema hapa hapa siwezi kungoja. Niligeuka. Na maybe hiyo time ukipigiwa simu ulikuwa sehemu gani haswa? Nilikuwa niko mbali kidogo na nyumbani. Fikiri nilikuwa niko na wenzangu mahali. Nikikumbuka naam. Yes. Ilikuwa tu around tu. Nilikuwa siko mbali zaidi. Kwa tu niko hapo around. Nikapiga simu kaambia huko, hebu nenda ukaangalie, maana ilikuwa imepita muda. So sikuwa ninaweza shuku labda ninatafutwa kweli. Unaona? So sikuwa na ule yani ule uhakika. Ilikuwa hata nilikuwa nimepumzika kwanza hiyo time. So nilikuwa nikukula tu zile ambazo zile mnaiba. Eh. So wakati nilipokuwa natoroka, nakumbuka ndo mara yangu ya kwanza kusikia milio ya risasi kwa masikio yangu, na watu ambao walikuwa hapo kaanza kutawanyika, nikawa nakimbia, mimi pia nakimbia, sijui naenda wapi. Nikaenda mpaka nikafika kwa mwenzangu, alikuwa rafiki yangu, nikamwambia ah bana, mimi naona siku kwa huku si si kwema na si sawa, maana naofia maisha yangu, naweza kuwa muda wote, maana ni kama ni wameshajua na washajua kila kitu. So mimi nikawa naona maisha yameisha kwangu. So is either nijisalimisha ama nijitose zaidi ndani ya uhalifu. Kabidi nijitose kwa uhalifu. Kakuja nikokuja Nairobi huku. Kumbuka ni nakumbuka ilikuwa ni mjombangu alinihost. Maana sikuwa na mahali pa kuenda. Mjombangu alinihost hapa Mkuru Kayaba. Kurukaba pa South B. Yes. Hapo nilikaa miaka mingapi? Na mjombangu. Na alikuwa anajua unafanya hiyo kazi wapi. Alijua, lakini unajua sasa, unajua anakaa na wewe lakini anakuogopa. Nakaa lakini unapata mke wake, nakumbuka hata tukiishi naye. Hapo ananipokea kwa uzuri. Hapo acha nisilete feeling zaidi, mnajua ni story ambayo nikawa nimestua na mjomba, nikawa naishi hapo na mjomba. So nikarudi tena Mombasa. Kafunga safari baada ya miaka miwili. Na maybe hizo miaka miwili hukuweza kuiba maybe hapo Mkuru kwa Robin Jo, tunasikia Mkuru pia alikuwa na mwanamke. Yes, niliwahi. Lakini ni ile tu kidogo, maana pia bado nilikuwa na uoga, maana najua unaishi na mtu pia akuelewi na pia anajua kile ambacho unafanya. So unafanya lakini na uoga uoga. But pia nashukuru hiyo time yani katika hiyo wakati pia mjomba alikuwa na biashara. Yes. Kwa sasa muda mwingine kwa nini kabisa sawa mawazo, najua ile huwa ni roho. Hiyo ni spirit fulani inaingia mtu. So ilikuwa inaniweka busy, so sikuwa na wazo hivyo sana. So angalau ikifika jioni niko na 300 yangu 200. Okay. So nikasema hizi pesa hata yani kuna kitu kwa yani washa, nasema hapana. Lazima nirejee. Lazima nirejee. Juu sasa unajua ile ubabe, yani nilikuwa nimemisi ile kuile kuingia mtani na kusifiwa. Eh, jamaa ni mbaya. Yes. So unajua kichwa inafura muda huo. Unajisikia wewe ndio wewe. Unajisikia sukari sana. Amua kurejea. So nikarudi tena, nikarudi Mombasa. So Mombasa nikarudi na intention ya kutengeza kikundi sasa rasmi. Ya Dotem, kikundi ambayo sasa ni ya uhalifu kabisa. Sasa this round sasa ikawa mpaka ina recruit vijana na watu wazima, wale ambao wanajua uhuni ni nini ama uhalifu ni nini. So ikawa inafanya nao kazi. So ikatokea tukawa tunaiba wizi tu wa kimabavu kwenye M-Pesa, na mara nyingi ilikuwa ni kwenye maduka za simu. So nilikuwa na mbinu ambazo nilikuwa naenda kwenye maduka za simu, tunapora karibia simu kama 30 hivi. Kila nikiuza nauza kwa pamoja, na nikiuza nauza kwa broker bei rahisi. Bei rahisi juu unajua siku anataka ile sijui biashara inakaa ama nauza kitu ndani ya siku mbili tatu. Najua pia
haileti haileti nani, mtu unajua pia inaleta, unazoea zoea pia na watu, alafu watu pia wanaanza kujua. So ilikuwa tupatane mahali kwa mara moja, tufanye biashara, tumalizane mimi niende zangu. So kumbuka bado niko wanted hiyo time, natafutwa sana mpaka wengine walikuwa wanashikwa, but sema labda kimakosa, unaona, labda kufananishwa na mimi. So ikawa ndugu zangu pia wanashikwa. So ile jambo lilikuwa linika hasira zaidi, yanika hasira sasa. Instead niache na uhalifu, inanika hasira zaidi, naendelea kukaa kwa uhalifu na labda hata kutishia baadhi ya mapolisi wale ambao walikuwa wanaona wananyemelea nyemelea pale nyumbani wakinitafuta, ambao wengine nilikuwa nawajua. Juu unaona ukiwa katika uhalifu pia kuna polisi pia lazima uwe unafanya nao kazi. So kuna wale ambao walikuwa wanashirikiana na wao labda kutafuta wale wengine hiyo time, wale ambao wanaitwa watiaji, yani wale ambao wasaliti nami. So katika huu muda nikaona maisha yangu kwa hatarini, na watu ambao ninawafanyia kazi ama watu ninafanya nao biashara au mabrokers, wengi wao walikuwa na bunduki na mimi sina hata moja. Sasa nikasema kuliko niki maisha yangu hatarini, na sina sida ya kuyota kujiami, sida ni mpanga labda na vifaa vingine, acha nitafute njia kutumia ya kupata bunduki. Hapo ndo nilianza safari yangu ya kutafuta bunduki. Nilisafiri mpaka north part of Kenya, Wajia, kwenda kutafuta bunduki. Na najua utashangaa nilipita vipi kwenye mpaka nikarudi nayo mpaka nikaanza nao kazi. Na ulijuaje huko ndio ziko? Kujua sasa, unajua wenzangu. Oh, wanakueleza. Ama broker, so unajua ni watu wako na uzoefu. Ama broker ni watu wanajua, na wanajua ni nani wanafaa kumfuata. Anajua mbinu, na unajua vitu kama vile, na nisila kama zile auzi mtu ambaye, ama hapeani. Ama kama ni kwa kukodisha, hawakodishi kwa mtu ambaye ni kwa hivi. Wanaweza nasema ni danda yetu kwa chizi kwa sekta ya uhalifu. So lazima umekomaa na wewe ni genius. Unaona, ama wewe ni wewe uko na uzoefu wa uhuni na unajua unafanya nini. Ndio umekomaa. So tukaongea na wenzangu, tukachukua gari, tukahaya gari, tukavuka boda, tukienda mpaka Wajia. Kule tutakushangaza ndugu yangu, ndio na vituko ni afisa tu wa polisi, ndio ndio wazee. Yes, na nafikiri ushaiona mara nyingi sana. Shona, kuna mtu anajifanya ni polisi, anachukua mpaka uniform za polisi, na unashangaa anatoa wapi. Na hizi ni uniform, hizi shona mali popote ni za serikali. Kuna muda uliona kuna bunduki zilisalimishwa, ilikuwa paka kwa news, zilisalimishwa na Inspector General Kome ndao akiingia kwa nini. Yes, kwa bunduki, but unapata hizi bunduki ni tofauti na zile ambazo ziko licensed na zile ambazo ni za serikali. Unasikia? So hizi bunduki hii ambao unaenda kukodisha ama kununua, sasa mimi nilikuwa naenda kununua, unapata kila part ni ya nchi tofauti tofauti. Unapata magazine ni ya British. Unapata sema mbegu, makopa, risasi. Unapata ni za Vietnam. So unapata yani haziwezi kuuzwa kwa pamoja, maana unajua, ndio maana unaona unafaa kuwa makini sana wakati unaposhika bunduki, maana zile fingerprints na zitatumika. Hata ama useme polisi, unaona mara nyingi akitumia bunduki, unaona zile mbegu wakiziangalia tu wana identify hii bunduki imetoka wapi na ni nani alitoa, askari gani alitumia. So ni vile vile. So ndio hivi isijulikane. Na hizi bunduki sasa ni bunduki za haramu, maana vifaa zile vifaa sasa kama
mifamba mungu kuhiza kama hizo magazine na nini na hizo na nizikine unapata niza kampuni tofauti tofauti ama za nchi tofauti tofauti. So shangaa nikupata ni afisa ame sinajua mimi sikuwa na jogo tumia, so ilibidi kae for 3 days bani kufanya training kazi sana nizoea na najua na hiyo kutumia na hiyo training pia unalipia. Ah, ulipia sasa sasa unajua tuseme hiyo sasa ni kiurafiki sasa kwa sababu si ushanunua na wale tuseme ni watu ambao tuseme wakishaona wewe ni mtu ambaye wana unajua na wenzao ambao wamekuwa wakiuziwa, so inakuwa ni rahisi sana. So ikawa ni vile kafunga safari uhalifu wangu wa kwanza ilikuwa ni Nairobi. Na mlipita na aje kwa boda? Mlibeba tu hivyo hivyo tu ama mkoa mshimamishi pale? Usiniambie hujawahi kuona polisi wakichukua wangu barabarani hata kwa mwanzo alikuwa. Sasa so vile vile ndio ilifanyika. Sitaki ni get into details maana watu wengi watatizama. So wale ni watu kufia ambao wametangulia kusema wale walikuwa ni watu ambao walikuwa na uzoefu kwa barabara. Walikuwa na uzoefu. Najua pia okay ndio hata ni tangulia kusema pia kuna maafisa nchi yetu ambao ni wazuri wanatumikia Kenya yetu ama nchi yetu kwa njia nzuri. Lakini kuna wengine wanatumia njia mkato labda kujifaidisha na pia kushirikiana na wahalifu. Sio kama unanielewa. Hizi vitu zinafanyika. Ni vitu tunajua. So katika hii story yangu acha tusitoke nje story. Wale wenzangu walikuwa wamezoeana na hawa watu. Na tuseme labda kungetokea labda tungeshikwa labda kule huko. Wale ni watu wamezoea kushikwa na yes, kwa sababu gani? Wako na connection. So wale pia walikuwa na connection, maana hata wakati tulikuwa tukisafiri walikuwa na walikuwa na mara nyingi, maana kulikuwa na ofisa pia walikuwa wanajua. Kuna sikia wanawasiliana na wao. Okay. Wanapigia simu. Kifika boda gari fulani sishikwe, sisumbuliwe. Na ilikuwa inakuwa hivyo. Okay. Yes, so ilikuwa safe, tulipita safe, tulienda safe, tukarudi safe. Hata mimi nilishtuka. Kini kawa ni hivyo. Walifu, wangu wa kwanza, Nairobi, kwenye kituo cha mabasi, nakumbuka. Hapo ndio niliwa na mwenzangu mmoja akipoteza maisha yake kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa mchana ama usiku? Iko ni usiku. Hicho kituo cha mabasi sitasema. Ila ilikuwa ni tukio la kusikitisha. Maana tuko tumesha, yani tuko tumesha plan na tumeplan na mtu ambaye alikuwa anafanya kazi pale ndani. Tuko tumeshaongea na yeye. Na pia cha kushangaza ilikuwa ni askari wa hapo. Lakini cha kushangaza ile usiku tulipofika kwenye ile tukio haya hakukuwepo hapo. So kwa ufupi ni kama alikuwa ametuuza kwa wengine. Na kwa kutuuza kwetu ni kama kwa akili yangu muda huo sikuelewa tabaka labda muda huo mpaka nimeongoka. Labda ni kama alitufanya deal. Ionekana kweli uvamizi ulifanyika lakini pesa zikapoe. Watu yani wale ambao walivamia walienda nao. Na kumbe si ni wao. Juu hata baada ya kufanya ule uvamizi nilitoroka na hata hatukufika kwa reception. Mahali pesa tulikuwa tumeambia ziko. Maana yule mwenye kwa reception alikuwa tayari na bunduki. Alikuwa amejiami na bunduki na alikuwa ameshaelezewa. Na kila siku ni kama kila huwa atembee na bunduki ovyo ovyo. Hata hiyo siku ni kama aliambiwa kuna watu watakuja fulani na wafanye deal ni kama na huyo mtu tunaongea na yeye askari. Baada ya hapo ndio akanye pesa waseme mnatoroka nazo. So na kwa kweli nilipofika hapo niliona kama ni kamera zilikuwa zimezimwa. Vile vile tulikuwa tumeongea na huyo askari. No, na so hii ni kitu kwa huo muda niliona ni kama ni deal ambayo tu kama tulikuwa tumechezewa. Maana mimi baada ya Mwenyezi Mungu nilikuwa niko nje, so mimi nilikuwa kama guard nimekaa na nimejipinda tayari na nilikuwa natumia bunduki ya sasa hii na ni seska hii na seska. Fikiri labda ushasikia kuna ifa kwa pistol.
sister. So nilikuwa niko nje, wenzangu wale wakatangulia. Sota huyu wa mbele alikuwa kabla afike kwa reception alipokea risasi moja kwa moja pa pa pa. Sasa mimi kusikia kusikia na nini risasi, kasema sitangoja hapa, ilibidi nitoke mbio ile ambayo sijaiona mpaka pikipiki ambayo tulikuwa tumeingisha hapo nje tuliachana nayo. Probox ambayo tulikuwa tumeagiza au dereva ambao tulikuwa tumeagiza tuliachana nayo. Ndio hapo kuboni kwaje kila mtu mwenye yake. Sasa mimi nikasema baba ya Nairobi sitakaa, karudi tena Mombasa tena. Sasa Mombasa niliporudi, sasa kikundi kile ambacho nilikuwa nimekiacha, kumbuka nilikuwa nimeacha kikundi changu cha Don't Take, sikuwa natembea nacho. So nikawa sasa natembea nao, sasa kwa Don't Take ni walifu kila mahali. Nakumbuka walifu wangu na bunduki mara ya mwisho ilikuwa ni wakati tulikuwa tumeagizwa tuende kuchukua mwili wa mtu, na hapa ndio tulipatana na wenzangu ambao walikuwa tayari kwenye hichi chama, lakini hao walikuwa wanafanya kama human trafficking transporter. Yani niseme yani walikuwa wanapeleka miili za watu kwenda kufanya yani kunyofua sehemu za mwili, ama tayari walikuwa tayari wanakuja na zile sehemu za mwili ambazo wameagizwa kulingana na ile oda ambayo walikuwa wamepewa pale. Na hii ilikuwa inakuja na njia tofauti tofauti, na cha kushangaza ilikuwa ni watu aina tofauti watatu. Wa kwanza ni wasanii, wa pili ni wanasiasa ambao wanatafuta nyota zao kwenye yale madhabahu ya kishirikina ya Freemason, watatu ni wafanya biashara maarufu ambao wanatunza biashara zao kwa njia ya kishirikina ama kutafuta umaarufu zaidi kwenye biashara zao ili biashara zao ziendelee kunufaika na pia kujulikana zaidi na zaidi. Usione watu kuinjwa kwa na biashara zao zimenawiri ukafikiri wako sawa sawa. Si kwa sababu ya hapana, ndugu yangu. Mimi nimeona na umri wangu huo muda huo. Nilishangaa. So wenzangu muda huo sasa nilikuwa nimefanya uhalifu na bunduki sana. So kakaacha akanambia wewe Don't Take vipi? Naona una umezoea na bunduki sana na kuna pesa za haraka hapa, ila ni kwa njia ya confirm. Sisi tunaita confirm, kwa tunaita confirm muda inaitwa confirm. Nafikiri unaijua. So hizo ni enzi ya Marwa, huyo mkubwa askari alikuwa anaitwa Marwa kwa Mombasa. Nitakutajia mbunge marehemu mpya, si ile enzi ya mbunge mkubwa wa polisi alikuwa anaitwa Marwa. Hapana, hii ilikuwa ni ya ilikuwa ni za yetu nani huyu. Kulikuwa na Domo, ilikuwa inaitwa Domo. Ah, Paidomo, ilikuwa inaitwa Paidomo, kina Udiskina kama unawajua. Sio kama ndani kama unajua, kama wewe ni mkazi wa huo mtaa wetu, labda unaweza jua. Yes, najua sio kama ushaikaa Changamwe. Mimi nikaa Kisauni na hapo. Ah, Kisauni mimi sikukaa. Japo nilikuwa nilifanya kazi sana na hao vijana wa huko. Yeah, so si mstanga kama mjua huyo mara. Okay. But nafikiri labda masikio yangu yanajisikia labda ndio juzi. So hao wenzangu kanambia sasa wewe siingie huko ni pesa haraka kwa form. Kaweza nafanyaje? Kambe wewe ngoja tutaingia. Kwa nini ningekataa sili pesa? Milioni mbili ndugu yangu, milioni tatu. So, wakazi moja. Na muda huo. So kumbuka maisha bado nyumbani ni vile vile. So nakumbuka hata wakati nilirudi nyumbani, nenda nyumbani saa 9 alfajiri. Wazazi walinikataa. Kaambia wewe tutaki pesa zako, tutaki usaidizi wako. Na
njia sasa ngumu. Sasa kama maisha yangu ni yangu kivyangu. Maisha yangu sasa mimi niko sikai mali pamoja. Nilikuwa naishi kwenye mahoteli. Kitoa kwa hoteli hii nilikuwa naogopa maisha yangu. Na hofu ya maisha yangu maana hiyo. Na pia kama mtu ameitaona labda atumfanye kazi fulani uchafu fulani. Kwa labda tu na nitume vijana wangu waenda kwa nani naye wa kujua ni nani maana wengine walikuwa wanatumwa muda huo. Nilishatokea na kushatokea jambo kama hili kuna dalili kwa mtumwa. Kumbe ni bibi ya polisi. Nilikuwa nijifanya nataka urafiki na mimi muda huo. So niko niko makini sana. So hii katika hii kazi so ikafika muda kuna muda tukaanza. So hii ilitokea huyu ilikuwa ni mwanasiasa. Alikuwa ameagiza mtoto wa umri miaka 5-6. So japo mimi sikujihusisha na maana ilikuwa ni mwanzo but nilishuhudia operation yote toka nifanye toka wakati niko na hao vijana wenzangu. Japo vijana wangu sikutaka nihusishwe maana najua pia nilikuwa na hofu ya maisha yao. Maana ilikuwa ni tofauti na ule uwezo kimamangu. Maana unajua pia wako na misimamo yao wale kule na pia ni siri, ni kama siri. Maana unajua wale pia hawataki kuexpoziwa. So lazima hata kama utakwenda kuna bwana mwenzako but labda iwe ni mtu pia wanamuelewa na wanamjua kwa ndani. So ni jambo la kuuma ndugu yangu kuwa na mtoto mdogo. Nilishuhudia kuwa na mtoto mdogo anatolewa macho na ulimi na sehemu ya siri. Kwa hiyo ilikuwa mtoto wa kike na wale katika tuseme mwelewa wangu yo huo muda na hali masharti ambayo walikuwa wanapeana. Yule mtoto ukimtoa sehemu za siri ama hiyo sehemu za mwili umtoe akiwa yuko hai. Maana katika ulimwengu wa kishirikina ama mambo ya kishirikina inasemekana ule yani vile viungo bado vitakuwa vinaishi viko na uhai katika ulimwengu wa kishetani. Kwa sababu niliona baada ya pale kuna mtu anakabidhiwa wanaenda kufanya nao matambiko ambayo ni tuseme ni kama kuziabudu kama sadaka. So na hiyo sadaka ni kama wanaziabudu kwa niaba ya yule ambaye aliagiza na kulingana vile ambavyo yeye pia aliagizwa na wale wana Freemason. Unanielewa? So sisi ni kupeleka tulipwe tuende. So sisi katika ya harakati tuko tumeagizwa na pale niliona nilikuwa ni njia tofauti tofauti. Unapata kama ni pastor anakuja pale anapewa masharti labda atoe mamake mzazi ama labda atafute mtu mzima umri fulani ama anaambiwa aenda kalale akakae kimwili na mshirika wake. Ndio maana unapata visa vingi sana vya mapasta wanakaa kimwili na washirika wao. Ndio ili apate nguvu. Na ili labda adhaminiwe. Tuseme yani dhamana yake ama tuseme praise yake ama tuseme apatishwe cheo na nguvu za giza kabisa za kutumia pale kanisani. Unaona? So ni kwa njia tofauti tofauti na ni kwa watu tofauti na kulingana kile ambacho unataka. Nataka umaarufu ni msanii. Kuna masharti. Kuna wale maajenti tunaona kuna madada unasikia wanatoa story wanasema mimi ninasema kazi yangu ni kusoma barabarani kwa kusha gari. Hiyo ni njia yao tofauti. So Freemason huwa wako na vitengo tofauti na pia kuna masharti yao tofauti kulingana kile ambacho umekuja kutaka kwao. Na kuna wale wanajisacrifice wenyewe baada ya muda fulani unapata maisha yao yanaisha. Lakini unapata wakishatolewa sacrifice hivyo unapata kuna watu wanafaidika kupitia vifo vyao